Wacha ni kuonjisha alafu ni kuambia hii ni kiti inaonja aje. Na usiambia wasichana kwa hii kijiji atinapeana anga nini. Wote watakwama kwangu. Onja hiyo kitu. Acha nitakula tu baadaye lakini asanti. Ama utatupa? Siwezi tupa, mbona nitupe? Lakini unajua sikuamini, sijaona umejifungulia hapa. Tafadhali usitangaze nilikupea kitu kama. Wana watu wote watakwamilia kwa. Unajifungulia hapa. Nana. Ni wasalamu tu na natuma. Naenda. Ah mimi mzee sijaimpenda. Sijaimpenda tu from the first day. Unja anakuanga mori wangu but sijaimpenda mimi. Hapo anakuanga na mboya mbesa nashika. Kabisa. But sikuamini, maybe kuna kitu umeweka lakini acha mimi yake. Si nitakula hivyo nikienda job. Sawa asante. Kael bye. Asante, acha mimi nikimbie job. Kael bye. Bye Kael. Kael bye. Hey, sawa bye. Hey. Ah, agure! Upo umeenda!